Tiger nyaman Dream Boy Edo the Dream Boy Tiger nyaman Dream Boy Dream Boy Dream Boy Dream Boy. Maisha yalikuwaje baada ya yule bwana kukimbia? Umesema ilikuwa mwaka 2014. Ndio. Ndio alikimbia. Huu wakati anakimbia dogo alikuwa na miaka mingapi huyo? Alikuwa na miaka 4. Hem, nifundishe kitu kimoja. Ukishakuwa umekamatwa ugoni, umelipa, anaendelea kumtunza mtoto au inakuwaje? Unakuwa yeusinzi ile. Yule bwana situlimlipisha basikeli na laki na 80. Ndio. Alikuwa anaendelea kumtunza mtoto. Yule baba. Hey, sasa baba wa huyu mtoto. Maana yake baba wa huyu mtoto. Hey, baada ya kuwa amelipa zile. Kuonekanika kwamba huyu ni familia yake. Wakasema sasa baba. Mm. Walimchagulia wajumbe. Kwamba huyu mtoto unapoleta nguo, chakula, kila kitu lazima kipite kwenye njia za wajumbe. Za wajumbe. Lakini tangia mwaka huu mtoto huyu hajawahi kumuona, hajawahi nipa sabuni, hajawahi nipa nguo, hajui mtoto huko umri gani, hajui. 2014. Mpaka leo hajui mtoto kwamba anavaga nini, anakula nini, analala vipi. Na ninachosikitika mimi kwa sababu mtoto huyu siwezi hata kwenda kuchuma mboga, naamka tu nashinda tu. Kwa sababu ni wakumbeba tu. Na sasa hivi natokea hapa auteka jua kidogo, wenzio wameenda shambani, mimi nimebaki. Ndio maana mimi napata huzuni mkubwa. Wenzangu wanafanya kazi, mimi ni mtu mzima. Alafu nakaa tu na mimi na damu, alafu watoto wanaosoma nao wana damu. Wakiugua mimi nitafanyaje? Turudi nyuma kidogo. Alipozaliwa mtoto huyu bwana ambaye tumekubaliana hatumtaji jina. Ila atatusikia. Umesema anafanya kazi gani baba huyu mtoto? Yeye ni mkulima, lakini hata ofisini anashiriki kazi zote ofisini. Anapatikana kijiji gani? Mwatasi. Mwatasi. Ndiyo. Kwa hiyo anafanya kazi serikalini, ofisi ya serikali. Kabisa za ofisi ya serikali. Anakaa hadi na ni wilaya ya Kilolo kwa kita kwenye vikao vya mabunge, madiwani, yeye anaenda kukaa mezani kabisa. Anaandika. Alafu mtoto hamlei. Hamlei. La, au hajawahi kumkubali. Niambie ukweli. Alitia saini mwenyewe kwanza mtoto huyo, wakati mtoto mdogo tunakumiana kesi. Mwenyekiti kitongoji cha Matasi wilaya ya Kilolo wanajua. Hata alipofika juzi hapa kwenye kikao akasema huyu mtoto ni wa kwangu, wala sio wa kulabudisha, ni mtoto wa mimi, nilizana yeye nami. Hakatai mpaka sasa. Sasa wakimuuliza kwa nini hakusaidia, na anajisemaje? Hata cha kujibu hana. Nataka nijue kutoka siku ile baada ya matatizo yalivyotokea, yule mume wako alimkaachana akaondoka. Aliwahi kurudi? No. Baada ya kuuza mashamba yule wa nyuma. Yule baada alirudi. Alirudi. Alivorudi mlikuwaje? Mliendelea? Alivorudi mimi nilaza mtoto hospitalini. Eh, ambaye ni huyu au wa kwake? Ni huyu. Ni huyu. Hajawahi kunifuata yule baba au anitafute kwamba yule wa nyuma. Kwamba mke wangu yuko wapi? Hajawahi mpaka leo. Kabisa. Hata kama unasikia tu amepita huko, hajawahi kunisalimia kwamba yuko wapi. Yule bwana tumsamehe. Alikasirika kwa sababu ulimletea. Yeye tumsamehe kwa kweli. Hata angekuwa binadamu mwingine yote hawezi kuvumilia. Lakini swali langu ni kwamba si mkopo walilipa ukaisha, akarudi hapa kijijini. Mwaka gani? 2016. 2016. Swali langu lilikuwa ni kutoka 2016 wanasaidia, anakulisaidia wale watoto wengine wanne shuleni, ada. Pale anaishi naye ni mtoto mmoja tu katika wale wanne. Hapa wewe unakaa nao watatu. Wanabaki na dadangu yuko Mwatasi. Yuko Mwatasi. Ah, wako kwa dada yako Mwatasi. Yeye yuko na mtoto mmoja. Ndio. Na wa kiume. Huyo Queen naye msema anaishi na dada yake Mafinga kwa sababu yeye ni mtu mzima, amemaliza shule. Ah, ameshakuwa mkubwa. Alafu Lydia huyo ndio nikakuta hawezi kuishi na mama penye baba penye mtoto wa kike. Wanaishi na dadangu. Peke yako. Na imebidi iwe hivyo kwa sababu huna mtu wa kukusaidia hapa, inabidi ukae naye mwenyewe. Yule bwana kwenye hao wengine ambao umepeleka kwa dada, anasaidia chochote? Yule bwana wa nyuma. Hapana. Hasaidii chochote. Nienda dada akasema hajawahi kumpa sabuni cha mahindi. Akasema bwana mdogo, maana yake hapa uliniachia mzigo. Nikasema dada nisamehe, na mimi kama unavyoona mwenzenu na mzigo mkubwa na mimi. Nifanyaje? Unachokula wewe, Mungu atakulipiza. Nisimulie kutoka alivozaliwa.
ulijua ni mlemavu au ulienda hospitali ukaambia mtoto huyu ni mlemavu? Tuanzie hapo historia. Huyu mtoto baada ya kuzaliwa aliugua muda akiwa na miezi 4. Miezi 4. Aliugua nini? Ilikuja tu homa kama degedege sio. Akaja kulazwa hapa miezi 2. Hospitali gani? Ya Usokami wilaya Mfindi. Niliporuhusiwa nikarudi tena nyumbani Mwatasi. Nikabaki ile homa tena ikamrudia 2016 homa ile ile. Hapo na umri gani? Miezi mwaka. Alikuwa na mwaka na nusu. Ikamrudia homa ile ile kama degedege. Tena inampiga au ilikuwaje yani? Maana yake kama yeye akija anakuwa kimya tu, mtu ambaye ajitikisi. Ameganda hiyo. Ameganda tu. Ma sister wakimpima wanasema ugonjwa hatuoni. Nisimulie kutoka alivyozaliwa. Ulijua ni mlemavu au ulienda hospitali ukaambia mtoto huyu ni mlemavu? Tuanzie hapo historia. Huyu mtoto baada ya kuzaliwa aliugua muda akiwa na miezi 4. Miezi 4. Aliugua nini? Ilikuja tu homa kama degedege sio. Akaja kulazwa hapa miezi 2. Hospitali gani? Ya Usokami wilaya Mfindi. Niliporuhusiwa nikarudi tena nyumbani Mwatasi. Nikabaki ile homa tena ikamrudia 2016 homa ile ile. Hapo na umri gani? Miezi mwaka. Alikuwa na mwaka na nusu. Ikamrudia homa ile ile kama degedege. Tena inampiga au ilikuwaje yani? Maana yake kama yeye akija anakuwa kimya tu, mtu ambaye ajitikisi. Ameganda hiyo. Ameganda tu. Ma sister wakimpima wanasema ugonjwa hatuoni. Akawa anatibiwa tu, ma sister wanahangaika madawa madawa. Lakini toka kipindi hicho nihamia huko. Hajawahi kuuma, lakini babala hajawahi kunipa msaada wa aina yoyote ule. Nguo, kwamba anakula nini, anaishi wapi, anaishi mtaa gani mtoto, hajawahi kunisaidia lolote lile. Na brother ameoa kwa kwingine? Anamka na watoto. Anamke na watoto. Ilikusumbua kipindi ambacho wewe umezaa huyu mke wake? Alisikia labda alikusumbua ndio maana akamzuia mume wako mawasiliano huko. Alipataga taarifa? Yule mama ana tatizo. Hana tatizo. Hana tatizo, hata tukutana hapo salamu zipo. Mnasalimiana? Tunasalimiana. Semaga yule labda baba labda ni mwingi kwa habari kutembea mitaani. Yule mama hana neno. Hana neno. Nataka nijue mara ya mwisho huyu baba mlikutana naye lini? Au katika kutalenga kidizi. Aliwahi kuja karibuni? Alikuja tarehe moja. Tarehe moja. Tena alipiga simu yeye mwenyewe. Nini kilitokea mpaka akaka? Na hapo mna muda gani hamjawasiliana nyuma? Mida yote nilitamka. Toka mtoto huyo mpaka 2014? Mpaka mtoto awe yeye. Alipiga yeye simu saa 11. Juzi? Nikaona namba. Subiri kwanza. Toka 2014? Ndio yeye akapiga simu. Hajawahi kupiga simu wala kuja. Hamna. Toka 2014? Ndio. Hapa nini? Kijiji gani tiki? Mwatasi hapo. Hapo Mwatasi? Ndio. Tunasikia tu wamepita hapo wanaagiza watu kwa. Unajua nyinyi hamjanielewa. Mwenzenu nahisi labda kuna ugomvi. Umenielewa maswali yangu? Yaani nahisi labda kuna tatizo. Anakuaje hivyo? Kwa sababu si alikubali? Ndiyo. Mtoto si wa kwake? Ndiyo. Na mara ya kwanza mlipo kama toga ugoni, si alilipa hela? Alilipa. Na dunia nzima ikajua. Inajua mbasa. Kwa hiyo wewe ni mzazi mwenzie. Ndiyo. Si ndio maana? Kwa nini anakuwa na moyo huu? Ndio ngeleta, ndio ninachotaka kujua. Hata juzi hapa ulitamka kwamba hivi mlio kaa hapa, mimi huyu mama ni mzazi mwenzangu. Anapoona mjumbe anamhoji kwamba hivi, sasa kama mzazi mwenzio, inakuwaje wewe unamtelekezea mwenzio mtoto? Ndio akasimama tu akaendaga, hata kikao kuisha. Hatujui alisema tukusanyike kwa njia ipi. Nani aliitisha kikao? Ye mwenyewe kwamba hivi. Alipiga simu kutoka nyumbani? Alipiga simu. Mimi kwa sababu nilipofika hapa, nikapata mwenzangu akunisaidia niwe napata sabuni ya mtoto. Nimekuelewa. Alipopiga ile simu nikakuta inakuja namba ngeni ambayo sio ya kwa. Akasema baba, pokea simu, mimi nabadilisha mtoto nguo. Ndio. Huyu alipopokea simu akasema kwani wewe nani? Akasema mimi ni Olage. Mwenye mtoto. Akasema shida yako. Akasema naomba uambie ndugu, mimi nitafika hapo saa 4. Nina shida za kuongea. Hiyo tarehe moja hiyo. Ndio. Kwa kilitokea nini mpaka akapiga simu? Nini kilitokea? Na si atuelewe mpaka sasa kwa sababu hakutueleza, aliondoka tu ghafla. Mume ambaye naishi naye ndio akapigia ndugu zangu kwamba hivi mwenzenu nakuta baba huyo amepiga simu hapa kwamba hivi ana shida za kuongea hapa. Yule baba kweli, kaka zangu wakaja, sababu kaka zangu hawa walikuwa dunia hii walikuwa hawapo. Walikuwa naishi sehemu za mbali. Hata kwamba mimi nimezaa mtoto mlemavu ndio wanamuona miaka hii.